بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله تبارك وتعالى فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. يقول المولى جل في علاه في محكم تنزيله بعد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله من النار. أحباب رسول الكريم، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تبارك وتعالى، والسمع والطاعة، وإن تأمر عليكم عبد حبشي. أشكري الله تبارك وتعالى. صلاة وسلام زمندي نبي وأمة مولمو ويتو مبنزي ويتو متمي ويتو محمد صلى الله عليه وسلم ينا أهليزي نصحبازي كرام نوسلام وتوتو جيكوباليشا kufuata mwenendo wake kwa wema hadi ya mwisho. Ilahi, nasi tunakuomba tujalie miongoni mwa hao, Allahumma amin. Watukufu wa Islam, ni haki nitangulize wasia ambao nakuhusieni, kadhalika nikiihusia nafsi yangu, sote tumche na tumuokope Allah tabaraka wa taala, na tuweni wenye kusikia na kutii maadama yale tunayaambiwa ni maneno yake Allah Rabbul Izzati wal Jalal, na maneno ya Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Ma ajmala an ya'isha al insanu yuraqibu ar rahman ar rahim ar raqib. Yaliyoje maisha mazuri, ndugu zangu Waislamu, kwa yule Muislamu ambaye ataishi yuraqibu ar rahman, yuraqibu rahim, yuraqibu arraqib. Yaliyoje maisha mazuri kwa yule Muislamu ambaye atakayeishi anaona, anajua ya kwamba Allah tabaraka wa taala anamuona, kwamba Allah ni mlinzi, yuko juu yake, anamfuatilia kwa kila hatua anayoifanya. Alladhi ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum, akaishi anajua ya kwamba Allah anamuona, Allah ambaye hawawi watu watatu sehemu ya siri, fasi yao wenyewe wenyewe wameikaa, wa ila wanne wao ni Allah tabaraka wa taala. Ma ajmala alhaya, ma ajmala an yaisha alinsanu hayata almuraqabati lirabbi, ulioje utamu wa maisha pindi Muislamu atapoishi anaelewa jambo hilo, ndugu zangu, ya kwamba Allah tabaraka wa taala anamuona. Fayaalamu anna dhulama la yukhtafa fihi,
akafahamu ya kwamba giza halina nafasi ya kumstiri, giza halina nafasi ya kumficha. Bi anna alladhi khalaqa dhalama yarahu, akafahamu ya kwamba kwa kuwa yule aliyeumba giza anamuona japokuwa yumo ndani ya giza. Kisomo chetu cha leo, ndugu zangu Waislamu, tunakumbushana kuishi maisha ya muraqaba. Muraqaba, ndugu zangu, wakasema wana wasuoni ya kwamba dawamu ilmika bi anna Allah la yakhfa alayhi shay'un min amrik, ni pale tu Muislamu utaishi maisha yako yote unajua ya kwamba hakuna jambo lako lolote lile ambalo linapenyeza Allah asilioni. Hakuna Muislamu. Haya ndio maisha anatakiwa Muislamu aishi. Qala ibn Mubarak li rajulin raqib Allah ta'ala, mmoja katika salafuna salih wao waliotangulia alikuwa anamhusia mwenzi wake, akamwambia kijana, chungana na Mola wako, Allah anakuona. Hakumwelewa kijana, akamwambia naomba unishereheshe, nipe tafsiri ya maneno. Faqal kun abadan ka annaka tara Allah azza wa jalla, akamwambia ishi maisha yako abadan, kila siku unafahamu ya kwamba Allah anakuona. Ndugu zangu Waislamu, ni neno lidogo ukilisikia, lakini uzito wake ni uzito wa kipekee. Na wallahi tallahi, ukisifika kwa sifa ya muraqaba, maisha yako fumba na kufumbua yatabadilika. Na kama leo unaona umma unayumba, tumeipoteza hii sifa, ndugu zangu, sifa ya muraqaba. Nabii Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam yuko anawafundisha maswahaba zake, akawaambia mambo ambayo mtu akifanya Allah tabaraka wa taala anampa utamu wa imani, anakuwa mtu huyo ameonja ladha ya imani. Katika hadithi ndefu, ndugu zangu, Rasul akawaambia atakayemwabudu Allah yeye peke yake, atakayetoa sadaka bila kunongona, bila kusikitika, na atakayefanya usafi wa nafsi yake. Hadithi inapokea Abdullah ibn Muawiya, usahaba akamuuliza Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema qala rajulun wama taskiyatu an-nafsi ya Rasulullah. Sasa mtu kusafisha nafsi yake atafanyaje? Unajua ndugu zangu Waislamu, usafi, watu wengi wanajihitamu na usafi wa nje, lakini usafi wa ndani ndio jambo la mwanzo. Hata mtu anaweza kuwa ni msafi kiasi gani, lakini maadamu roho yake, nafsi yake ni nyeusi, hakuna faida ya ubinadamu, bali ni kiumbe hatari huyo. Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia an ya'lama anna Allah azza wa jalla ma'ahu haithu kana. Huu ni utangulizi, ndugu zangu. Subhana muqallib al-qulub, waja Allah. Ndiye maana nimependa leo sizungumzie muraqaba yenyewe, lakini niwe radhi nigusie faida yake na nigusie madhara yake ingalau kwa ufupi, na nigusie tatakumalizia mwisho tutaipataje hii muraqaba. Mambo matatu, ndugu zangu, tutakayopitia. Kwa hivyo Rasulu sallallahu alaihi wasallam anatufundisha kwamba Muislamu ukitaka kusafisha nafsi yako ni kuishi kila siku unajua kwamba Allah ananiona mahala popote ulipo. Ingia chumbani mwenyewe, funga milango, teremsha marido, zimisha mataa, halafu chukua simu yako, anza kutazama, utaona sifa ya muraqaba inakuja mbele yako. Unajua ndugu zangu kwamba umma umeangamia kupitia simu. Mtu anaingia na ikaa ndani masaa na masaa, mwa mnajua labda yuko katika ibada, katika dhikri, kumbe amezamilia katika mambo ya kisheitani. Ulimwengu mzima anao kwenye mkono, nini eti yuko nafasi hakuna anayemuona? Almuraqaba, muraqaba, kusafisha nafsi yako pindi utapojua kwamba kila nafasi unapokuwa Allah subhanahu wa ta'ala anakuona. Katika faida za muraqaba, ndugu zangu,
Albu'udu anil ma'siya. Faida za murakaba, faida yake miongoni mwa faida albu'udu anil ma'siya, ni pale sifa hiyo itakupa nguvu ya wewe kujiweka mbali na maasi, itakutenga mbali na maasi ya kumkosea Allah, kwa kuwa utakuwa unajua kwamba Allah ananiona. Ikaja katika hadithi ya Abdurrahman ibn Sakhari Dausi Abu Huraira radhiyallahu anhu, hadithi ambayo ni mashuhuri lakini tunaigusia, akasema sab'atun yudhilluhum Allahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhillu, watu aina saba watakaokuwa chini ya kivuli cha Allah siku ambayo hapatakuwa kivuli cha yeyote ila kivuli chake Allah tabarak wa taala. Lakini ndugu zangu Waislamu, kwa mujibu wa kisomo cha akida, hadithi kama vile hizi hauwezi kupita tu, lazima kwanza utoe mwanga wa kiakida ili Muislamu ajitambue, maana kuna makundi mengi ya batil ambayo yanakwenda tofauti na hadithi hii. Rasulu anasema watu aina saba watakuwa chini ya kivuli cha Allah. Sasa jamani, ni Allah atakuwa amesimama alafu kivuli chake? La, ni kivuli ambacho kakiumba yeye, kakiweka, kivuli ambacho ni milki ya Allah, sio chake. Kama kivuli kinatoka kwake mwenyewe, hapana, bali ni kivuli kaweka yeye mwenyewe. Hii tu ni hali ya kusafisha mazingira. Rasulu akasema hao watu watakaoipata hiyo neema, ndugu zangu, ya kuwa chini ya kivuli cha Allah, mtu wa kwanza ni imamun adil, imamu muadilifu, imamu muadilifu. Mtu wa pili shabun nashafi ibadatillah, ni kijana ambaye kamalizia ujana wake katika ibada ya Allah. Vijana wengi ndugu zangu Waislamu, inatia uchungu leo, ujana wake anaumalizia mspor, na kila ukimsogelea na kuuliza sasa, Sheikh, kwa nini sporo ni haramu? Tunamwambia sio haramu, lakini ikichukua nafasi ya dini itafungua ungine mlango. Kuna kitu sio haramu dhati yake, lakini kinaweza kikawa ni haramu lighairihi, kwa mazingira mengine yatakigeuza kuwa haramu. Ndugu zangu Waislamu, vijana wa Kiislamu tuamke, ndugu zangu. Rasulu akasema mtu wa tatu, wa rajulun qalbuhu muallakun fil masajid, mtu ambaye roho yake imetundikwa misikitini. Maana yake kila fasi kwenye iko anajishtua, eh jamani, saa swala imefika, saa swala imefika. Ukiona katika maisha yako hauna hicho kitu kinakushtua kwa ndani, kila saa unashtukia swala, elewa ya kwamba nafsi yako ina matatizo, ina matatizo. Akasema mtu wa nne, Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, wa rajulani tahaba fillah ijtamaa alayhi wa tafarraqa alayhi, na watu wawili ambao walipendana kwa ajili ya Allah na wakajikusana kwa kitu kimoja kwa ajili yake na wakaachana kwa ajili yake. Akasema mtu wa tano, wa rajulun da'atuhum ra'a dhatu mansibin wa jamal, na mtu wa tano ni yule ambaye aliitwa na mwanamke, dhatu mansibin, mwenye cheo, mwenye daraja, mwenye pesa, mwenye sauti mjini, mwenye familia kubwa, na haitoshi pamoja na pesa juu wa jamal, na akawa ni mwanamke mzuri, anamuita kijana, wako wawili chumbani, hai talaka, njoo sasa niko tayari. Kijana akamwambia inni akhafu Allah, muraqaba hiyo ndugu zangu, maraba pasiri, hakuna mtu anayekuona, lakini ukiinua macho mbinguni unamwona Allah tabaraka wa taala. Ama tastahi ya akhi muslim, huwezi kuwa na huzuni ndugu yangu Muislamu, unavua nguo zako zote unaziweka chini kwa mwanamke ambaye sio halali yako, kwa mwanaume ambaye sio mume wako, unazivua nguo, muraqaba uko wapi? Alam ya'lam bi anna Allah yara, mpaka uyafanye hayo, hauoni kwamba wala haufahamu kwamba Allah anakuona? Watukufu Islam, muraqaba wako pembeni, wasipasi asiri, lakini anamuona Allah tabaraka wa taala. Akasema Mtume na mtu mwingine, wa rajulun dhakara Allah khawaliyan fafadat aina, mtu ambaye alimkumbuka Allah mahala pasiri, muraqaba hiyo, yuko peke yake ameikaa mahala pasiri, dhakara Allah, sio dhakara aljawal,
Leo sisi mtuwekea mahala pa siri, mkono wa kwanza ni kufanya kwenye simu. Anajua hapa eti niko katika hali ya usalama. Hapa ni mahala security kabisa. Hakuna shida. Ndiye anafungua anavyotaka. Na masimu yetu wengi. Sijasema YouTube kaja kusema kwamba kule vimewekwa. Kuna watu wameopoa mambo uchafu. Wamerunda ndani ya masimu yao. Akipata tufasi ya siri utamsahau. Anageuka watukufu Islamu. Sifa ya muraqaba ni sifa nzito sana. Kisha Mtume akasema wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha. Na mtu wa saba ni yule ambaye ametoa sadaka akaificha hatta la ta'lama shimaluhu, akaificha hatta la ta'lama shimaluhu ma anfaqa yaminuhu, akaificha kiasi ambacho mkono wa kusoto haukujua mkono wa kulia umetoa kitu gani. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni faswaha, ndugu zangu, anatuonyesha ikhlas, anatuonyesha namna vile mtu mikono yote ni yako, lakini wa kulia unatoa mpaka wa kusoto haujui ni kiasi gani mtu ametumia ikhlas. Kwa hivyo ndugu zangu watukufu wa Islam, muraqaba ni kitu muhimu sana, itakubadilisha maisha. Faida nyingine katika faida za muraqaba, tahsinu al-ibadati wa adaa'uha ala akmali wajhin, ala akmali wajhin. Ni mtu akiwa na muraqaba, sifa ya kuishi kila siku unamuona Allah, itakusaidia ndugu yangu Muislamu, utaishi hali ya kuwa ibada zako zipendezesha. Leo watazame watu ibada wanazozifanya, na haswa mfano mdogo tu wa karibu, pawe mechi tu, halafu mtu anakuja kusali au imamu akokote, soma tu sura Al-Nashra, watu kunyuma roho zimevimba. Ibada haina roho, haiko sawa sawa. Tumekosa muraqaba ndugu zangu. Lakini mtu akisifika na muraqaba atapendezesha ibada zake na atazifanya katika sura iliyokuwa ya ukamilifu. Fa inna nabiyana Muhammadun sallallahu alayhi wasallama dhakara ta'rif al-ihsan, kwa kwa mtume alizungumza katufahamisha ihsan ni kitu gani, akasema anta'budu Allah ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka, kwamba nikumwabudu Allah kama kwamba unamuona, na kama haumuoni basi yeye anakuona. Wanawazuoni na hasa mwalimu wangu Shamsuddin ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullah akafasiri hizi jumla mbili za mtume, kwamba hii neno la kwanza anta'budu Allah ka'annaka tarahu ni kumwabudu Allah kama kwamba unamuona, kwamba hiyo inaitwa ndio, hiyo inaitwa ni mushahada. Unajimuonea Allah ndani ya ibada, unaona arshi yake iko mbele yako, dunia umeitupa nyuma ya mgongo, pepo mkono wa kulia, moto mkono wa kusoto, wewe uko katikati. Vuta sura ya hiyo swala, vuta sura ya hiyo swala. Akasema hii ni daraja ya kwanza ya kufanya ibada unamuona Allah, hii ni mushahada. Ama jumla ya pili, fa in lam takun tarahu, na kama humuoni, fa innahu yaraka, basi Allah anakuona. Akasema hii jumla ya pili ni muraqaba, kuishi unamuona Allah tabaraka wa taala. Faida nyingine katika faida za muraqaba ndugu zangu, turisu al-ikhlas, turithu al-ikhlas, muraqaba itakufanya uwe na ikhlas. Maana kila kitu kitakufanya unamuona Allah, kila jambo kitakufanya unamuona Allah. Hebu mtazame funde anapokuwa yuko anashughulikia jengo na tajiri wake kwa karibu yake, hawezi kufanya maskara, maana anajua anamuona. Lakini tajiri akitoka utamuona jamaa badilika, anawaambia watumishi wote jikalieni chini, maana ameshakwenda ule. Lakini wewe Muislamu, ikhlas, muraqaba inakwambia Allah naye, mko naye. Watukufu wa Islam, na ndiye maana akasema Hasan radiyallahu anhu rahimallahu abidan, Allah amrehemu mja ambaye wakafa inda hammihi fa in kana lillahi mada wa in kana lighairihi taakhar. Allah mbariki mja ambaye kila anapotaka kufanya mambo yake ya muhimu, mambo anayoyapenda,
pamoja na kuwa yana umuhimu, pamoja na kuwa nayapenda, kwanza anatazama, je, hili jambo linamfurahisha Allah? Akiona linamfurahisha Allah, anaendelea, na akiona halimfurahishi Allah, analiacha kwa ajili yake Allah tabaraka wa taala. Na ndiye maana ndugu zangu Waislamu, iko haja ya sisi tupambike kwa hii sifa, sifa ya muraqaba. Faida nyingine ndugu zangu ni Allah atakulipa pepo. Naam, Allah amesema ndani ya Qur'ani, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, innal ladhina yakhshawna rabbahum bil ghaib lahum maghfiratun wa ajrun kabir. Allah anatoa tangazo, innal ladhina yakhshawna rabbahum aina bil ghaib, hakika wale waja wenye kumhofu Allah mahala pasiri. Wanatujua ndugu zangu, mahala pasiri. Unajua Muislamu usiwi na sura mbili, sura ya nje na sura ya ndani. Hapana, wani ule ule jinsi unavyoonekana nje, watu wanachokuwa wametulia, ukiona wanawake wanaweka macho chini, ukiona wanawake astaghfirullah unasema pembeni, na ukiwa mahala pasiri uwe hivyo hivyo. Hii ndio sifa ya Muislamu, sio kuinje kwa hivi, lakini akiwa mahala pasiri utamshangaa. Hata sheitani wakati mwingine anashangaa, kumbe na huyu jamaa ndio mambo yake haya. Anashangaa hata sheitani, hakuelewi. Innal ladhina yakhshawna rabbahum bil ghaibi, wale waja ni kumkhofu Mola wao mahala pasiri. Allah amesema watakuwa na ujira, watapata msamaha wa Allah na ujira uliokuwa mkubwa, waja wa Allah, malipo aliyokuwa makubwa. Watukufu Islam, al-Imam al-Junaid rahimahullah, mmoja katika imamu zetu aliyotangulia, aliwakusanya wanafunzi wake wanne ambao anategemea kwamba hawa wako kwenye ngazi ya juu. Akawaambia wanafunzi wangu, leo nataka nikupeni mtihani. Akaleta kuku nne, akachukua na visu vinne, kila mwanafunzi akampa kuku na kisu. Wanafunzi wanne akawaambia, nataka fumba na kufumbua, mkimbie mfike mahala ambapo hakuna yeyote anayekuoneni, kila mmoja achinje hii kuku, ukimaliza kuichinja afu unarudi nione wa kwanza kufika. Wanafunzi cheo kuweka waua, sema tunapataka mitihani huwa leo, chai. Kila mmoja akavamia, wakakimbia kama kufumba macho na kufumbua, ndugu zangu, kama kupepeta macho. Tayari wanafunzi wa kwanza wamesharudi, shekhe tayari nimeshachinja. Shekhe mbe, mashallah, weka hapa kisu, damu itasawa kabisa, weka hapa. Wa pili ameshafika, wa tatu kafika, wakasubiria wanafunzi wa nne, subiri. Sasa jamani, nimekuaje? Kapotea, imekuaje? Ghafla wale wanafunzi wakamwambia shehe, achana naye ule. Wewe unajua kama ni zilizotasezeka ule. Wewe sisi wa kwanza, wa pili, wa tatu, mpe kila mmoja apate zawadi yake. Shehe akasema, msiwe na haraka, tumsubiri waine tuone na yeye atatuambia nini. Kwani kuchinja kuku inachukua madakika? Ghafla wakamwona amekuja munkasir. Amekuja ndugu zangu, amefunjika moyo, ametepeta, ameroana kama mwenye kapigwa na mvua, mpaka wote wakashangaa. Akafika mbele ya shekhe, kuku yake nzima na kisu chake. Shekhe mwambie, imekuaje? Mtihani umekushinda? Akamwambia, naam, wallahi mtihani umenishinda. Umeniambia neno shekhe, nimeenda nakimbia kipi, kafika mbele nikajiuliza, eti nichinje nafasi ambayo hakuna yeyote anayeniona. Shekhe, nimezunguka, nimechoka hapa, kila fasi nikenda hakuna watu, lakini nikiinua macho mbinguni namuona Allah. Kila fasi nikenda hakuna watu, ya nikiinua macho mbinguni namuona Allah. Nimekosa fasi ya kuchinja, Allah hanioni. Fadhammahu ala sadrihi. Shekhe akamvamia mwanafunzi, akambana kifuani, akamnyambilia, akamwambia, anta wewe ndiye mwanafunzi wangu. Sawasawa kabisa. Muraqaba ndugu zangu, sio sifa ya kawaida, na sio kila mtu anaweza kaipata. Watukufu Islam, hatari sasa ya kukosa muraqaba, matatizo yake ndugu zangu, ukikosa sifa ya muraqaba,
Shida inakuwa ni ipi ndugu zangu? Mtakwenda mbio mbio. Jambo la kwanza, adamu al-muraqabati min sifati al-munafiqina. Kukosa sifa ya muraqaba inaweza kumpelekea mtu kuingia katika sifa za wanafiki. Kwa kuwa wanafiki wao wanajipa uhuru, hakuna ya Allah ananiona wala nini, yeye haoni chochote. Akifunga milango akiwa mahala pasiri na jona tayari. Allah tabaraka wa taala anatuambia hapa ndugu zangu ndani ya Qur'ani katika suratu Nisa, Allah anasemaje? A'udhu billahi minash shaitanir rajim yastakhfuna minan nas wa la yastakhfuna min Allah. Yastakhfuna minan nas, wanaokopa watu, wanaokopa macho ya watu. Zima maisha yako unavyoishi Muislamu, tizama maisha yako, unaona majanga yote Uislamu uko nayo leo duniani ni sisi tumeenda mbali na Mola wetu Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka uoga wa makafiri kwetu umekwisha. Hawana uoga tena na sisi, wanaona kwamba sisi mbele yao hatufai kwa kuwa tumejiweka mbali na Allah. Yastafuna minan nas, wanaokopa macho ya watu. Wala yastafuna min Allah wa huwa ma'ahum idh yubayituna ma la yarda min alqawl, wanasahau kwamba Allah yuko pamoja nao popote pale ambapo wamekaa wakizungumza maneno yenye hayamridhishi Allah. Wa kana Allah bima ya'maluna muhita, na wanasahau kwamba Allah kwa yote anayotenda Allah amewazunguka. Hiyo ni sifa mbaya ndugu zangu, ukikosa muraqaba. Hasara nyingine, ta'ridul hasanati lidia. Hasara ya pili ndugu yangu ya kukosa muraqaba ni kuna hatari matendo yako yote yakapotea mbele ya Allah siku ya kiyama. Maana utakuwa ukikosa ikhlas. Ukikosa ikhlas umekwenda na maji. Hadithi ya Thauban radhiyallahu anhu anin nabii sallallahu alayhi wasallam, sikiliza maneno yanayopiga roho kwa wale ambao liman kana lahu qalbun au alqa samaa wa huwa shahid, wale ambao bado roho zingaliki na uhai. Sikiliza hadithi ya nabii Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, anasemaje mtume? La alamanna aqwaman min ummati yatuna yawm alqiyamah bihasanatin amthali jibali tihama, kwamba nitawajua, bila shaka nitawajua watu ambao ni katika umma wangu watakuja siku ya kiyama na mazuri mengi sawa na milima ya Tihama, milima mikubwa mikubwa, majabali makubwa. Rasuli anasema nitawajua, wamekuja na milima ya mazuri meupe kabisa. Fayaj'aluha Allahu 'azza wa jalla haba'an manthura, lakini hayo mazuri watakayokuja nayo makubwa mengi sawa na majabali, Allah atayachukua yote ayageuze mfano wa vumbi yenye kupeperushwa na upepo. Sahaba akashtuka Thauban, akasema ya Rasulullah, sifhum lana jallihim lana Allah nakuna minhum, tusifie nao ya Rasulullah, tusije kujikuta na sisi tuko miongoni mwa hao. Sikiliza sifa aliyoitoa mtume, utashangaa na ndio utaona kwenye umma umefika leo. Ndugu zangu Waislamu, iko haja tubadilike. Ndugu zangu Waislamu, kama unapata shida, mimi na wewe tunachangia kwa sura mbaya ambayo tunaionyesha Uislamu, tunachangia wallahi. Ndugu zangu Waislamu, ndiyo maana matatizo tusianze kuyatafutia mbali kwetu sisi, tubadilike watukufu wa Islam. Sikiliza mtume akasema kumwambia usahaba, sahaba anambia Rasulullah, tusifie nao, tupe sifa zao, tusije kujikuta na sisi ni miongoni mwao. Kala akasema, mwalimu wa walimu Mustafa Muhammadun sallallahu alaihi wasallama, amma innahum ikhwanukum wa min jildatikum, hao watu watakuwa ni ndugu zenu, mnasali nao jamaa msikiti mmoja, wa min jildatikum, kama ni Waafrika na mwe ni Waafrika, ni Waafrika kama nyinyi au ni Wazungu kama nyinyi au ni Waarabu kama Waarabu, watakuwa ni katika ngozi yenu. Jambo la kushtua ni hili ndugu zangu,
Mtume akasemaje sallallahu alayhi wasallama, ya'khudhuna min al-layli kama ta'khudhun, kwamba hata usiku vile visimamo mnavyofanya usiku na wenyewe watakuwa wanavifanya. Sikiliza hiyo taratibu. Wanaamka usiku kwenye ibada za misimamo, ibada ambayo ishasahaulika kwa Waislamu wengi, ishapotea katika maisha ya Waislamu wengi. Wanaamka usiku. Sasa ya Rasulullah, hao watu ambao wenye kuamka usiku wanafanya ibada hali ya kuwa watu wamelala, itakuwaje mazuri yao yageuzwe mfano wa vumbi yenye kupeperushwa? Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema, lakinnahum aqwamun idha khalau bimaharimillahi intahakuha. Wakifika mahala pasiri, wakipata fursa ya kufanya mambo machafu, hawajiziwi. Pamoja na kuwa wanafanya ibada, lakini mahala pasiri wameshindwa kujiziwia. Ndugu zangu Waislamu, ikikosekana murakaba katika maisha, umekwenda na maji, usijidanganye tunafanya ibada na nini na kila kitu, kuna hatari ukajikuta siku ya kiyama min al-khasirina, uko miongoni mwa wale ambao waliopata hasara. Hasara nyingine ndugu zangu, kukosa murakaba, bulughu marhalati al-mujahara, mtu atafikia sasa ile haya ya kufanyia kwenye fasi ya siri, itakwisha aweke saa dharani. Ndo matatizo, anapanda ngazi. Sasa alikuwa anatazamia mambo ya mafilamu ya watu wako uchi wanafanya ufidhuli kiko chumbani, sasa atafikia sasa anaenda mpaka maligala mbele wazao, leo niwaleteni filamu nzuri mzee, leo ni balaa na watu wanasogea pale. Atafikia sasa katika ile ngazi ya kuwa tena haya macho hakuna. Akasemaje Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi muttafaqun alayhi, mtume anasema kullu ummati muafa illa almujahirina, umma wangu wote wanayo neema kusamehewa na Allah isipokuwa muhajirina. Maswahaba akamuuliza almujahirina ya Rasulullah, hao ni kina nani? Mtume akasema wa inna min almujahara, na katika alama ya kuonyesha kwamba mtu amepanda ngazi sasa, an ya'mala ar-rajulu bil-layli, an ya'mala ar-rajulu bil-layli 'amalan, ni pale mtu usiku atafanya kitendo kibaya taban, thumma yusbihu, kisha ataamka asubuhi. Sikiliza ni neno, wa qad satarahu Allah, ataamka asubuhi na Allah alimstiri, amelala muzinifu Allah akamstiri akujulikana, amelala muulevi Allah akamstiri akujulikana, amelala mushirikina Allah akamstiri, amefanya maasi Allah akamstiri. Sasa yeye inapofika asubuhi itakuwaje? Fayakulu ya fulan amiltu albarihata kadha wa kadha, anakwenda sasa kwa watu, bwana jana ule mama ilikuwa mechi nzito bwana, nilimpata anafanyaga yeye ni mkali mgararizi ni nini, jana usiku mzima Allah alimstiri usiku mzima, na Allah alikuwa na uwezo wa kuangusha miombazi watu wakawaona, alikuwa na uwezo wa kuandatisha kila mmoja akanata kwa mwenzake watu wakawabana, lakini Allah alimstiri yeye mwenyewe. Sasa anaamka anaanza kuwaambia watu, waqad bata yasturuhu rabbuhu, na hali ya kuwa amelala mola wake amemstiri, wayusbihu yakshifu sitra Allahi anhu, lakini ya subuhi ile sitara ya Allah anaitoa. Mtu akifikia hiyo ngazi amekwenda na maji haraka haraka. Ndugu zangu, katika mambo ambayo atakufanya wewe upate sahihi sifa ya murakaba, jambo la kwanza at-ta'arufu ani ala asma'il ala Allah bi asma'ihi wa sifatihi, ni pale muislamu utamjua Allah kupitia majina yake na sifa zake. Ni kisomo ambacho hakiko sana, tumezoea mambo ya fiqi ni dini, lakini aqida ndugu zangu, kama hujasoma hicho kisomo, jua imani yako iko matatani, jua imani yako iko mashakani, jua imani yako katika hatari. Akija mtu yoyote atakuyumbisha. Juzi hapa tu amekuta kijana kaburini, hakuna adhabu, na usimwe mbele, ametoa aya, unawatazama, unajua tunakosa nini? Aqida. Hajijui Muislamu, amesali na Uislamu wa kurithi, amezaliwa baba na mama ni Muislamu, au ameingia dini akazibakilia hivyo hivyo. Hajasoma aqida, ni kisomo kinafanya ujijue na ujue wengine.
kumjua Allah kupitia majina yake, ukijua kwamba Allah ni Raqib, anakufuata, inna rabbaka labil mirsadi, Allah anakuchunga hatua kwa hatua. Ukimjua kwa majina yake utatulia, ukajua kwamba Allah ni Basir anakuona utatulia, ukijua kwamba Allah ni Samia anakusikia utachunga mdomo. Lakini kukosekana hayo yote, watu wanafanya na yataka. Jambo lingine takufanya upate murakaba, al-ilmu bi shahadati al-jawarihi fil akhirah, ni kujua kwamba siku ya mwisho kwenye mahakama ya uadilifu viungo vyako vitakusuta. Viungo, hapana mtu baki, viungo vyako vitakusuta. Ukikumbuka hilo Muislamu utatulia. Allah anasemaje? Ni aya imo ndani ya kitabu chetu Qur'an, lakini imekuwa ni hijran mahjura, ni kitabu ambacho watu wamekihama. Ndugu zangu, Allah anasemaje? A'udhu billahi minash shaitani rajim hatta idha ma ja'uha shahida alayhim sam'uhum wa absaruhum wa juluduhum bima kanu ya'malun qalu li juludihim lima shahidtum alayna qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay' wa huwa khalaqakum awwala marra wa ilayhi turja'un. Allah anakuambia hiyo siku viungo vyako, hata idha ma ja'uha shahida alayhim sam'uhum wa absaruhum wa juluduhum, hiyo siku atakofia kwenye mahakama ya uadilifu vitatoa ushahidi, vitatoa ushahidi masikio, macho na ngozi. Ngozi, binadamu kinachomshangaza ni ngozi. Atasema masikio sawa yalisikia, macho sawa yaliona, na ngozi ataielekea ngozi, imekuaje? Mbona leo mnatutolea ushahidi? Ngozi itakwambia ametusemesha leo. Yule mwenye uwezo wa kusemesha kila kitu, naenda alikuumbeni toka mwanzo huko, na kwake bila shaka ndiyo marejeo. Ndugu zangu Waislamu, ukikumbuka hilo itakufanya utulie. Na jambo lingine litakufanya upate murakaba, al-ilmu bi shahadati al-ard, ni kujua kwamba ardhi unayokanyaga iko siku itatoa ushahidi mbele ya Allah. Uko chumbani lakini uko juu ya ardhi, uko peke yako lakini uko juu ya ardhi, umezidisha taa, uko juu ya ardhi. Yafikiria yote ndugu yangu Muislamu, na uyakumbuke yote. Allah anasema yauma idhin tuhadithu akhbaraha, siku ardhi hiyo, siku ya yauma idhin, hiyo siku hiyo ardhi itatoa habari zake, watu watafedheheka. Allah tunakuomba utuhurumie, ya arhamar rahimin. Na ndiyo maana watukufu Waislamu, Umar ibn al-Khattabi radiyallahu anhu, siku moja alikuwa anatembea usiku, nimalizie hutuba yangu, yuko anatembea usiku na asili ya viongozi wenye kumjua Allah, wao ndio wanachunga raia, sio raia ndio wanamchunga yeye. Hii ndio kaida ya Kiislamu. Kiongozi ndio halalaji kwa ajili ya raia, sio raia wakose usingizi kwa ajili ya kiongozi. Tumebadili mambo, lakini dunia inaenda hivyo tu. Umar bin Khattab, khalifa wa Uislamu wa dunia nzima radhiyallahu anhu, faruku hadhihi al-umma, yuko anatembea usiku wa manane, amelala rondo anachunga. Alilopita pembeni ya nyumba ya mwanamama, akamsikia mwanamama yuko ndani anasema maneno ya huzuni na uchungu, yanashinikizwa na machozi, anayazungumza kwa mfumo wa mashairi. Umar akasimama akamsikiliza mama anasemaje. Ndugu zangu, taqwa wala hadha al-lailu aswadda janibuhu wa arraqani alla habiba ulaibuhu
fawallahi laula Allahu anni urakibuhu taharaka min hadha sariru jawanibuhu. Mama anasema maneno ya huzuni, yuko Omar yuko nje, anamsikia mama ndani yuko analia kwa mashairi, anasema tatawala hadha llailu waswadda janibuhu. Oh, usiku umekuwa mrefu sana na giza lake limetanda sehemu zote. Wa arrakani alla habiba ulaibuhu, lakini kinachoniuma mimi ni kuona usiku umekuwa mrefu halafu sina mpenzi wa kucheza naye katika huyu usiku. Ndiyo akasema wallahi, naapa kwa jina la Allah, laula Allah, kama isingekuwa Allah, anni urakibuhu, ambaye namuona kwamba ananichunga, ananiona, isingekuwa kumuhofu Allah, ningeenda barabarani nikatafuta mwanaume yeyote. Taharaka min hadha sarir, min hadha sariri jawanibuhu, na imani leo miguu ya hichi kitanda ingevunjika. Lakini na mkhofu Allah, muraqaba, ndugu zangu. Mama analia, Omar akaingia kwa mama akamuuliza, kisha hodi usiku, mama nini? Mama akashtuka. Omar akamwambia, nimesikia maneno yako, kwani mume wako yuko wapi? Akamwambia, ameenda kupigana vita huko ya Al-Qadasiya. Anaambia kiasi gani? Akamwambia ana mwaka mzima, na mwaka mzima yuko mbali ya mume wake, mwaka mzima. Subhanallah. Omar kainama kama pasaya, akaenda akamuuliza binti yake Hafsa ulizo lizito. Akamwambia Hafsa, kwani wewe kina mama na muda wa kiasi gani mnaweza mkawavumilia waume zenu kama hawako? Hafsa akashtuka, akamwambia baba, anaweza kumuuliza binti yake ulizo la hivyo? Eh, mambo ya chumbani baba, wewe unakuja kuniuliza mimi? Bora ungeuliza wengine. Omar akamwambia, hii ni dini, sema. Hafsa akasikia haya, akaonyesha tu, akaonyesha vidole kwanza hivi, miezi minne. Omar akasema hawezi akajikaza tena, akamuonyesha miezi misita. Omar akasema hawezi akatisha hapo. Hafsa akakaa kimya. Omar akatoa fatwa, kila atakayekwenda kuipigania dini ya Allah asizidishi huyo muda, awe amerejea. Muraqaba, ndugu zangu, ni kitu kizuri sana. Kikipatikana maisha utapata raha katika dunia, na kikosekana umeangamia tu la mahali. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.